Agano la chakula cha pamoja linamfunga mtu ndani ya agano la familia. Yani kile chakula kinachotangaza kwenye maisha yenu kwamba sasa hivi ninyi ni familia moja, ninyi ni watoto wa baba moja, mama moja, imani moja. Kwa hiyo unaingizwa rasmi kwenye familia usioijua na unaanza kutambulika ni mwanafamilia. Kila kabila lina chakula chake cha asili, kila familia ina chakula chake. Afya za watoto huwa zinatofautiana kulingana na chakula mtoto huyo anachopata kutoka kwenye familia yake, au ni chakula dhaifu. Afya yake lazima iwe dhaifu. Ukienda kwenye familia nyingine ambazo wengine wanaziita familia bora, kule unakuta kuna vyakula bora, watu wanafuatilia misingi ya vyakula ili watoto wawe na afya nzuri. Kwa hiyo utakuta yule kule ana afya nzuri, huyu huko ana afya mgogoro. Kwa nini? Chakula cha familia ile na chakula cha familia hii ni vyakula viwili tofauti. Kwa hiyo unapoota ndoto unakula chakula na watu na akina fulani, au unakula chakula kwenye mazingira yoyote kwenye ndoto, kile chakula ni agano ambao kazi yake ni kukukumbusha kwamba wewe ni mwanafamilia. Okay. Vile vinywaji unavyonyweshwaga, tafsiri kwa tafsiri ya Yesu, akachukua kikombe kilichojaa divai, anawapa, anawaambia hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Anawapa divai, anawaambia ni damu. Kwa hiyo kile chakula, kile kinywaji unakunywaga kwenye ndoto, kile unakionaga ni nini? Sicho unachokiona. Yesu, kwa sababu yeye ni nuru, hakutaka awafanye wanafunzi wake wawe gizani wasijue. Anawapa divai, anawaambia ni damu. Sasa wale wengine wa upande mwingine kwenye ndoto, anayekupaga hakuambiagi ni nini? Si utashtuka. Ukishtuka asubuhi lazima utatafuta mtumishi akusaidie kukichomoa hicho chakula modani, kuchomoa huo mfumo ambao umewekwa ndani yako. Kwa hiyo kuna vyakula tunalishwa, maana yake unaunganishwa kwenye familia ya wachawi, unaunganishwa kwenye familia ya wanga, unaunganishwa kwenye familia ya watu wa namna ile ya mizimu, kwa sababu kile chakula kimetengenezwa kwa sababu hiyo. Unaposhiriki chakula cha agano, maana yake umekubaliana kuwa wewe ni mwanafamilia. Yani umeingia kwenye mkataba kabisa, umeingia kwenye agano, umekubaliana kwamba mimi ni mwanafamilia, lazima nishiriki chakula cha familia. Zaburi ya 106 na mstari wa 28, wakajiambatiza na bahari peuri, waazila dhabihu za wafu, wakamkasirisha kwa matendo yao, tauni ikawashambulia. Walipokula chakula kilichotolewa sadaka kwa wafu, wakawa wamejiambatanisha na roho inayoabudiwa katika ile madhabahu. Inawezekana wao waliona ni chakula cha kawaida, kumbe ni chakula cha kiagano, na kila anayekula anakuwa mwanafamilia wa roho inayoitwa Baali Peori.